So jioni ya leo tutakuwa tukianza siku ya kwanza, nitakuwa nikizungumzia kufanya vita kinyume na roho ya kudumaa na kuchelewa. Lakini nitakuwa na subtopic, kichwa kidogo ambacho nimekiita the battle of the comfort zone. Vita vya mahali pa raha yako. The battle of the comfort zone. Vita vya mahali pako pa raha, pa starehe. Mahali pako pa starehe. Maana adui ameitumia kwa muda mrefu. Na tuende kwenye Mika sura ya 2 mstari wa 10. Mika sura ya 2 mstari wa 10. Anasema ondokeni. Na leo nimekuja kumtangazia mtu ni wakati wa kuondoka. Mwende zenu, maana hapa sio mahali pa raha yenu. Kwa sababu ya uchafu mtangamizwa, naam, kwa maangamizo mazito sana. Nataka niseme na mtu mahali hapa kwa roho wa Bwana. Nani ujumbe ambao Mungu amenipa ni message. Ondokeni mwende zenu, maana hapa sio mahali pa raha yenu. Hapa sio mahali pa raha yenu. Kila kudumaa kumeunganika na mahali. Kila kudumaa, aidha umedumaa kiroho, haukui. Umedumaa kihuduma, haikui. Umedumaa kiakili, haukui. Kuna mahali ulipo. Hebu nikwambie ninamaanisha nini naposema mahali pa starehe. Nitakuorodheshea kwa haraka. Mahali pa starehe ni mahali ambapo unajisikia umeshiba, uko satisfied, umetosheka. Namba 2 ni mahali ambapo unajisikia salama na unalala usingizi. Yaani hamna kitu kinakutisha. Uko unajisikia salama na unalala ovyo ovyo. Mjiangalie vizuri. Kuna kipindi hauwezi kulala ovyo. Mahali pa starehe ni mahali gani? Mahali ambapo unajisikia una ujasiri na una nguvu. Una ujasiri na una nguvu. Yaani hauhitaji kuomba. Sasa unajisikia una ujasiri kabisa. Yaani maombi ya nini? Baba asante, tutaonana kesho. Kwenda usingizi kulala. Una ujasiri wa kila kitu. Una ujasiri. Ukiwa unaogopa, kuna vitu ukijua unaogopa. Kuna namna unakaa na kuna namna unatafuta Mungu. Nisikilize mtu wa Mungu. Inachukua mtu anayejiona hawezi kuomba. Kinacho drive mtu kwenda kuomba sio karama. Anajisikia hawezi. Anajisikia, yani mara hii ninaenda kuaibika. Mara hii ninakwenda kuaibika. Anaogopa aibu. Wewe hauogopi, kila kitu kiko sawa. So nini nijisumbue? So umestarehe. Mahali pa starehe ni mahali una feel comfortable. Nitumie hilo neno. Una feel nini? Comfortable. Unasikia raha. Kuja kanisani unakuja tu kwa raha, hamna cha kukusumbua. Hata ukibaki nyumbani raha. Kote hamna shida. Sikiliza, mahali pa starehe ni mahali gani? Mahali ambapo una feel free. Hamna changamoto inayotishia maisha yako. Una feel free. Watu wamepewa taarifa ya daktari, una miezi 6 kuishi. Unafikiria uta feel free? Yaba kata yaba. Una feel free. Hamna kitu cha kutisha maisha yako. Hamna kitu cha kuweka changamoto katika maisha yako. Mahali pa starehe ni mahali ambapo umezoea na unajisikia at ease.
umezoea, yani mahali pa familiarity. Nimekuja kuvuruga vitu leo. Umezoea kanisa watu wasipokuja hamna shida, tumezoea. Umezoea kabisa. Mahali pa starehe ni mahali ambapo hauna upinzani mkubwa. Hauna upinzani mkubwa. Yaani chochote unachofanya kinafanikiwa, hamna upinzani mkubwa. Mahali pa starehe ni mahali ambapo hakuna mabadiliko makubwa unayaona. Yaani madogo madogo, lakini umestarehe, hamna shida, hauoni mabadiliko makubwa. Mahali pa starehe ni mahali ambapo umeimarika, you are established. Mahali pa starehe umeimarika kila upande, hakuna kitu cha kusumbua. Mahali pa starehe ni mahali ambapo hautamani kutoka hapo, unasema hapa ndio penyewe. Mahali ambapo hutamani kutoka. Nimesema mahali pa starehe ni mahali ambapo unajisikia wewe ni mfalme pale. Chochote unachoamuru kinafanyika. Wewe ni kamfalme. Chochote unachoamuru, unaamuru chochote. Mahali pa starehe ni mahali ambapo hautumii nguvu nyingi kufanya chochote unachotaka kufanya. You are effortless. Chochote unachofanya uko mahali pa starehe. Mahali pa starehe ni mahali ambapo wewe tu unakubaliana na kizuri, hauna acha na kilicho bora. Yaani bora ni kizuri, basi hamna shida. Hauna haja ya kulipa gharama ya kupata kilicho bora. Mika 2:10 anasema hivi: hapa sio mahali pako pa raha. Hapa sio mahali pako pa raha. Labda nimekuwa nikizungumzia maisha yako kwa dakika chache zilizopita, nimekuja kuambia hapo sio mahali pako pa raha. Ukistarehe hapo, maandiko yanasema hivi: naam, utangamizwa kwa maangamizo mazito. Tamani kuanzia leo kwamba hapa nilipo sio mahali pangu pa raha. Kama leo pamenipa raha, usitarajie kesho patakupa raha. Lazima usonge na wewe mbele. Na Yesu alikuwa kwenye majira mazuri sana akiwa duniani, mahali pa raha, lakini akahitajika kwenda mahali palipo bora na pa utukufu zaidi. Ukisoma katika Yohana sura ya 12 ule mstari wa 23, Yohana 12:23. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 12 ule mstari wa 23, Yesu akasema imefika saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Na nimekuja kumwambia mtu wakati wako wa kutukuzwa umefika. Na mstari unaofuata unashangaza ule utukufu unavyokuja. Amina, nawaambia chembe ya ngano isipanguka katika inji kafa, ukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa kutoa mazao mengi. So angalia, utukufu wa Yesu haukuja kwa njia nyingine isipokuwa kwa kufa, kwa kuteswa, kwa kuaibishwa. So asipoanguka chini, ubaki hali hiyo hiyo. Kwa nini maisha yako yabaki hali hiyo hiyo? Kuna level ya kujitoa ambayo hauja. Na Mungu anakuita siku ya leo ya kwamba mpaka umekubali kuanguka chini, ukafa, level yako haitabadilika. Na Yesu anasema ubaki hali hiyo hiyo. Mstari unaofuata nasema yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu ataisalimisha katika uzima wa milele. Kuna kiwango cha maombi hakiwezi kukutoa katika maisha.
Kuna kiwango cha maombi ambacho hakiwezi kukutoa katika maisha. Unaomba leo Mungu anakuita utoke kwenye hicho kiwango uende juu zaidi. Aipendaye nafsi yake, Yesu anasema aipendaye nafsi yake anasema ataiangamiza. Mstari wa 23:6 anasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba yangu atamheshimu. Nao Yesu alijua njia ya kuipata heshima ya Baba. Na usikiliza, ukisoma katika Waebrania sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza, Waebrania 12 kuanzia ule mstari wa kwanza, anasema basi sisi pia, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito wa dhambi, ili tuzingayo kwa upesi, na tuipige mbio, hautachelewa tena. Tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Tuweke kando kila mzigo mzito wa dhambi. Watu hapo kanisani wanataka kubeba dhambi, alafu wanataka kwenda speed kwenye maisha. Tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi tuzingayo kwa upesi. Wengi wamecheleweshwa kwa sababu ya dhambi, wangali wanafurahia maisha ya dhambi. Hauwezi kwenda mbali, utafia hapo, your comfort zone.